Yes, inakuwaje Swax? Inakuwaje Sumbawanga? Wazee wa kupana. Jana usiku mmenisumbua sana jamani. Kwa nini? Nipumzisheni. Call me Soudy Brown. Na upande ule pale ni stage ya Fiesta 2022. Weka maneno. Itafanyika hapa kwa mara ya kwanza 2022. Swax Sumbawanga ndani ya hapa. Ladies and gentlemen, tumekutana na Charlie anaitwa Yahya, amenikabidhi zawadi ya picha ambayo ameichora. Umetumia muda gani kuichora hii? Yes. Umetumia nusu saa kuichora? Okay. Una miaka mingapi? 13. Uko darasa la ngapi? Uko form 1. Shule gani? Hapa Sumbawanga. Hii picha lazima kulikuwa kuna picha moja umeichukua picha yangu alafu ndio ukachora. Umeipata wapi? Umeipata Instagram. Unatumia Instagram? Nani sasa amekupa hiyo? Dada yako au unaniapia kwenye simu ya dadako Asante sana. Hii picha unaniuzia au unanipa zawadi? Unanipa zawadi? Basi na mimi nainunua kukusupport. Au sio? Asante sana. Twenzetu bado tujamaliza. Tunaweka maneno Sumbawanga, tunaweka maneno Sumbawanga. Minyapio inaendelea. Kennedy huyu hapa. Di Marcelo. DJ Diomi na meneja maneno. Weka maneno. Prese. Yo, Sumbawanga. Night is going down, Fiesta 2022. Superstar Bongo Flava tayari wameshafika Nelson Mandela Stadium kwa ajili ya sound check. Sholo Mwamba. Ivo. Inauma. Baddest 47. Mama. Sarafina huyu hapa. Swax mtafaidi leo. Ona. Iyo. Watu wa bendi jukwani wameshafanya yao. Ona sasa, sio mchezo. Watu wewe, Bifaita na kuona, Saliboko na kuona. Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi. Oh my love. J Melody amepanda na DJ Diomi. Sio mchezo bwana. Swax mmependelewa nye. Hala dia exi. Jamani leo Fiesta raha. One. Nizamu ya Toto Badi Mario. Na hizi ni rasha tu. Aya, tawanyika.